Hizi ni aina kuu tatu za watu ambao utakutana nao katika maisha yako pale utakapoamua kuwasaidia jambo lolote katika maisha yao. Yes, yawezekana katika maisha ulishawahi kumsaidia mtu jambo fulani au ulishawahi kusaidiwa mambo fulani, iwe ni masuala ya fedha, mahusiano, ushauri, elimu, mafunzo mbalimbali, lakini jinsi ulivyoyapokea au jinsi watu walivyoyapokea ni tofauti na yale matarajio ambayo ulitegemea kabisa kutoka kwa hao watu ambao ulitoa mafunzo au ulitoa mchango au ulitoa uwezo wako wote kwa njia ile yoyote ile ambayo wewe ulidhamiria kuweza kupeleka kwao. Sasa katika tafiti yangu nimegundua kuna aina tatu muhimu za watu ambao unatakiwa uweze kuwaelewa vizuri, ili unapoenda kutoa mchango katika maisha yao uweze kujua ni jinsi gani walivyo, tabia zao zikoje, ili uweze kujua ni jinsi gani utaseti mipaka yako vizuri, yani zile boundaries za msingi, uweze kujua jinsi gani utawahudumia, lakini pia uweze kujua ni jinsi gani hautavuka viwango, ili uhakikishe unaweza kulinda afya yako ya akili na kutengeneza your inner peace, ili uendelee kuwa na positive productive changed mindset katika kufanya huduma zako za kijamii, lakini pia katika kuwasaidia na kuboresha maisha yao. Hizi ni aina tatu muhimu za watu ambazo ni lazima uweze kuzizingatia pale unapoanza kutoa mchango wote katika maisha yao. Ukizipuuzia au usipojiandaa, utakuwa surprised na matokeo ambayo sio rafiki kwako, kwa sababu ya kushindwa kuzielewa aina hizi kuu tatu za watu na michango unayoenda kuwapelekea katika maisha yao. Aina ya kwanza ni wale watu wanaothamini mchango wako. Hawa ni watu muhimu sana ambao watu wengi wanawapenda sana na wanatamani wakutane na watu wa aina hii ya kwanza katika maisha yao. Kwa nini watu hawa ni muhimu? Kwa sababu watu hawa wana sifa kuu mbili, ambayo sifa ya kwanza, watu hawa wana heshima, yaani wanatambua kile unachowapatia kina thamani kubwa kwao. Kwa hiyo wanaheshimu kile wanachokipata, wanaona ni kinachowatosha katika maisha yao. Kwa hiyo sifa kubwa hii ya watu hawa ni kuwa na hiyo heshima, kwa sababu siku zote mtu mwenye heshima haangalii kiwango unachompatia yeye, anachojua ni ile thamani ya kile kitu unachompatia, kwa sababu anajua kuna kitu fulani unawekeza katika maisha yake ili uweze kumtoa kwenye eneo moja na kumpeleka kwenye eneo jingine na aweze kufanikiwa vizuri kabisa. Sifa ya pili ya watu hawa wanaothamini mchango wako ni kwamba wanafahamu maumivu au wanafahamu madhara ya kukosa kile kitu ambacho umekitoa katika maisha yao. Yes, watu wanaothamini mchango wa kile unachokifanya katika maisha yao huwa mara nyingi kuna maumivu fulani wanayajua, au walishapitia hali fulani ya kukosa kitu fulani. Ndio maana ukiwapatia kile kitu wanakilinda, wanakitunza na wanahakikisha kinakuwa na production nzuri katika maisha yao. Hebu fikiria katika maisha hata ya kawaida, huenda umesaidiwa kitabu ambacho ulikuwa ukikitamani sana ukipate katika maisha yako. Yawezekana maybe huenda ulikuwa unatamani upate kitabu cha mabadiliko katika maisha yako na kushinda nyakati ngumu. Ghafla ukakutana huenda na mimi hapa nikakupatia kitabu hiki free kabisa. How will you feel? Sasa hiyo feeling ambayo unaipata ndiyo utakuwa kwenye lile kundi la watu wa kwanza wanaothamini mchango, kwa sababu unatambua maumivu ya yale magumu uliokuwa ukipitia katika maisha yako. Sasa unapopewa suluhisho, maana yake unaona kuna kitu fulani kimeongezeka katika maisha yako, kimekuja kutibu yale madonda au yale maumivu ambayo yalikuwa yakikutesa kwa muda mrefu. Kwa hiyo hii ni sifa kubwa muhimu ya hawa watu walio katika kundi la kwanza, wanaotambua na kuthamini mchango wa kile unachokifanya katika maisha yao. Aina ya pili ya watu ambao utakutana nao katika maisha yako ni wale watu wasiothamini au wasiotambua mchango wako. Yaani hawa wenyewe hawajui kabisa, hawajali kile ambacho unakifanya katika maisha yao. Hawa ndio wale watu ambao unaweza ukamsomesha
mwisho wa siku akaishia kufanya kitu tofauti. Ni wale watu ambao unaweza ukampatia zawadi akaishia kufanya kitu cha ajabu kwenye ile zawadi ambayo umempatia. Ni kwa sababu hawajui thamani iliyojificha kwenye ile zawadi au kwenye ule mchango ambao unawekeza katika maisha. Kwa hawa watu ni watu ambao lazima uwe nao makini sana katika maisha yako, kwa sababu watakufanya uweze kupoteza hamasa, uweze kupoteza nguvu ya kuendelea kutoa ule mchango katika maisha yao au kwa watu wengine wenye tabia au wenye historia kama za namna hiyo. Na watu hawa wasiothamini mchango wako katika maisha yao huwa wana sifa kubwa mbaya sana ambazo sio nzuri, na sifa hizo zinawafanya waweze kushindwa kupiga hatua katika maisha yao, kwa sababu sifa ya kwanza, hawana heshima. Hawa ni wale watu ambao yani unaweza ukawekeza kwa vitu vingi sana vya muhimu, lakini watavidharau, wataviharibu, watafanya kila kitu ambacho ni kibaya, na mwisho wa siku mchango ule uliowekeza kwao unakuwa hauna thamani yoyote. Lakini sifa yao kubwa nyingine ni wagumu sana kukubali kwamba wanahitaji kusaidika. Kwa hiyo watu wa namna hii ni lazima uweze kuwatambua mapema, kwa sababu utapoteza fedha zako, utapoteza uwezo wako, akili yako, maarifa uwekeza sehemu isiyozaa, kwa sababu ni vigumu kukubali kwamba wanahitaji kusaidiwa, lakini pia ni vigumu kukubali kwamba wanahitaji kupokea ule mchango wako. Sasa usipokuwa makini, utajikuta unaishia kuingia kwenye stress na unakuwa frustrated na mambo mengi, na haya yatakufanya utakosa hamasa hata ya kuweza kuwekeza kwa watu wengine ambao walioko katika lile kundi la kwanza, wanaojitambua na walio na heshima na wanaotambua thamani ya kukosa. Kwa hiyo jitahidi uweze kuwaelewa vizuri. Na kwa nini ninakuhimiza watu hawa kundi la pili? Kwa sababu hawa watu usipokuwa nao makini, watakuumiza katika maeneo yote muhimu katika maisha yako. Watakuumiza katika mahusiano, watakuumiza katika afya, watakuumiza katika uchumi na uwekezaji, watakuumiza masuala ya kiroho. Kwa hiyo jitahidi sana uweze kuwatambua watu wa namna hii, na kama ulishawahi kufanya kosa, basi jifunze ili uweze kuwawekea mipaka vizuri na uweze kujua ni vipi utafanya kwao na vipi hautafanya kwao. Bila kufanya hivyo, tegemea kuwa frustrated na utaingia kwenye msongo wa mawazo, na mwisho wa siku utakata tamaa ya kuwekeza kwa watu wengine wanaojitambua in a positive way. Kundi la tatu na kundi la mwisho, hawa ni wale watu ambao ni wategemezi. Yaani hawa ni wale watu ambao wenyewe watakuwa dependent katika maisha yako. Yaani ni wale watu ambao uliamua kuwasaidia, wenda walikuwa na changamoto fulani kiuchumi au kimahusiano. Sasa ukaona wenda utoe ushauri au utoe mchango kwao, mwisho wa siku wanabadilika, wanaanza kukutegemea. Kwa watu wa hivi na wenyewe nao ni wazuri, lakini wanabeba asilimia nyingi za kutokupiga hatua katika maisha yao, kwa sababu wana sifa kubwa mbili ambazo sio nzuri na zinawafanya wengi wanarudi nyuma, wanashindwa kupiga hatua za mapema sana na wanashindwa kujiamini, kwa sababu sifa yao kubwa ya kwanza ni watu ambao wanashindwa kufanya maamuzi sahihi. Yani they lack proper decision making. Kwa nini wanakosa hii decision making? Ni kwa sababu yani watu ambao wamejijengea tabia ya kutegemea kila kitu, akitaka kufanya atasubiri recommendation kutoka kwa mtu fulani. Hawa ni watu wenye changamoto sana, na kama utaingia naye kwenye mahusiano atakusumbua sana, kwa sababu kuna vitu vya msingi utataka yeye mwenyewe avichukulie maamuzi. Atasema ngoja nimsubirie fulani anahitaji kusema hili neno ili tuweze kwenda hatua inayofuata. Kwa jitahidi sana uweze kuwaelewa watu hawa ambao wanashindwa kufanya decision making wa aina gani. Inawezekana wenda wanaangukia kwenye hili kundi la kuwa utegemezi umeshakomaa katika akili yao, katika fikra zao na moyo wao. Kwa mwisho wa siku wanashindwa kufanya maamuzi sahihi yanayotakiwa watoe kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine. Na watu wa namna hii hata pia ukiwasaidia katika sehemu mbalimbali, iwe masuala ya kiuchumi, masuala ya fedha, ni wale watu ambao kila siku watakuwa wanakuja kwako kuomba misaada. Watakuja leo na kuomba fedha, kesho watakuja tena na shida nyingine, na ndio hawa watu wengi wanajikuta wanaingia kwenye madeni ambayo yanawafanya wanakuwa watumwa na wanashindwa kuinuka kiuchumi kwa sababu ya kukomaa katika tabia hii ya utegemezi. Lakini sifa nyingine ya pili ni kwamba
hawana confidence ya kile wanachokifanya. Yes, yani hawana confidence ya jinsi walivyo au kile walichonacho. Yani unaweza ukakuta ana kitu kikubwa, lakini kwa sababu alishazoea anasaidiwa, kwa mwisho wa siku anakosa ile self confidence ya kusema kwamba mimi hiki nilichonacho kinatosha na ninaweza nikamsaidia mwingine, au nikaanza hapa nikapiga hatua nyingine. Kwa mwisho wa siku wanashindwa kujiendeleza kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Kwa hiyo kukosa self confidence ni moja ya sababu kubwa inayosababishwa na utegemezi. Yawezekana kuna mazingira fulani ulijengewa au ulijijengea mwenyewe bila kujua. Wenda uwezi ukanunua kitu fulani mpaka ukope fedha kwa fulani. Uwezi ukaendesha mahusiano yako mpaka umsikilize fulani. Uwezi ukaimarisha afya yako mpaka umsikilize fulani, kwa sababu bila ushauri wake wewe unashindwa kumove on. Kwa hiyo jitahidi uweze kutambua ni tabia zipi zinazokuathiri ili uweze kuvunja hiyo mizizi na kubadilisha, kwa sababu utakavyokuwa utegemezi kwa muda mrefu, watu wengi watakukwepa, watu wengi wataogopa kuinvesti kwako, na mwisho wa siku utakosa positive productive change ya maisha yako na pia mindset yako. Kama umezielewa aina hizi tatu za watu ambao unatakiwa uelewe mapema unapotaka kutoa mchango katika maisha yao, basi jitahidi uweze na wewe kujifanyia tathmini ili uweze kuona ni kundi lipi au ni eneo lipi na unachukua asilimia ngapi. Yagawa hayo maeneo matatu na alafu jipime kwa 100%, kila eneo unachukua asilimia ngapi, ili uweze kuanzia hapo kurekebisha maisha yako na uweze kufanikiwa na kujenga tabia chanya za mafanikio ili uweze kuinuka na kupiga hatua zaidi. Ninaamini unaweza na you are a very smart person na this is for you. Nipo hapa na kitabu changu kizuri sana ambacho ni moja ya kitabu ambacho kitakusaidia katika kupambana na nyakati ngumu katika maisha yako na kuibuka mshindi kwa asilimia zaidi ya 100. Kinaitwa The Change, na hii ni zawadi kwa wale wote wanaopitia nyakati ngumu with little or no solution at all. Utakapoanza kusoma kitabu hiki, hakika utajifunza na utapata maarifa mengi sana ambayo yatakusaidia kuweza kujua ni jinsi gani unatakiwa uweke misingi sahihi katika maisha yako, kuhakikisha nyakati ngumu hazikutawali na kukuharibia focus ya maisha yako na kukufanya kuwa mtumwa wa mambo ambayo siyo sahihi katika maisha yako. Yes, ninaitwa Dr. Stanislaus Lwanda. Be the change of yourself.